Niteke bidii msafi, official PD in town. Kitu cha msingi nikwambie siku ya leo, nitakuletea story nzuri sana ambayo itakusisimua, haitokuacha kama ulivyo yani. Kama basi ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, nikwambie kitu cha msingi, subscribe, bonyeza alama nyekundu ambayo iko chini ya video yako hapo, alafu baada hapo itatokea kengele. Bonyeza alama ya kengele hiyo hapo, utakuwa ni mwanafamilia wa Kibidi Msafi TZ. Asante sana kwa kuniangalia. Basi na kwenda moja kwa moja kwenye story yangu ya siku ya leo, mwenye utafurahi. Kaa nami. Leo tutamzungumzia Samson, kijana mmoja ambaye alishawahi kukutana na majanga makubwa sana ambayo mpaka kesho hawezi kutrust mwanamke yote yule kwenye haya maisha. Kwa hiyo mwanzo kabisa, Samu alikuwa ni mpambanaji sana ambaye alikuwa ameamua kwenda kutafuta maisha kwenye mkoa fulani. Katika kufika huko, si unajua tena vijana, katika pita zake akakutana na msichana mrembo sana ambaye aliweza kumvutia sana katika maisha. Akaamua kumzungumzisha yule msichana, akamwambia, kifupi dada, nimekubali sana muonekano wako, alafu pia unaonekana ni msichana mmoja ambaye ukipata sponsor mzuri unaweza kuwa mzuri zaidi ya hapo ambapo ulivyo. Dada kwa pole akashukuru, akasema asante sana kaka. Kwa nini umesema hivyo lakini? Samu akamjibu, muonekano wako ni mzuri sana na una shape, ukiangalia uso una sura nzuri ya kuvutia. Kifupi we ni mzuri. Msichana akangata kidole, akacheka, akasema asante sana kaka. Da, we kaka, unanisifia hivyo? Unataka nini kwangu? Hemu acha kuzunguka, nyoka kwenye point. Samu akasema sawa, haina shida, wala sio case. Kitu cha msingi, mimi natamani sana tujuane kwa majina kwanza kabla sijaanza kuzungumza chochote kile ambacho kinaweza kunitoka moyoni. Dada akataja jina lake, akasema mimi kwa jina naitwa Jennifer. Ni mkazi wa hapa na nimezaliwa hapa, nimesoma hapa, hata hivi naishi hapa. Samsoni akafurahi, akasema nashukuru kufahamu jina lako. Kifupi mimi naitwa Samsoni, nimetokea Dar es Salaam, nimekuja huku kikazi, kuja kutafuta maisha kidogo ili nione nini kinachoweza kuendelea katika maisha. Jennifer akajibu, karibu sana Samson. Haya, tuende kwenye pointi sasa. Kifupi Jennifer, mimi ni mgeni kwenu kama nilivyosema, lakini ningetamani sana uwe rafiki yangu, maana sina rafiki yoyote hapa zaidi ya wale ambao nafanya nao kazi huko na kufanya kazi. Jennifer akacheka sana, akasema kwa hiyo maneno yako yote yale ulikuwa unataka tu uwe rafiki yangu? Haya, ndio nishakuwa, niambie sasa. Samson akafurahi, akasema tunaweza badilishana namba za simu. Jennifer akasema kubadilishana namba za simu kwa siku ya kwanza itakuwa ni ngumu sana, labda tuonane kesho saa 12 jioni kwenye njia ile pale chini, ile njia inayoelekea sokoni. Samu akasema nitakuwa mwaminifu, nitafika hiyo kesho. Basi wakaagana, kila mmoja akashika njia kwenda zake huko anakoishi. Lakini usiku huo ulikuwa ni mrefu sana kwa Samu, kwa sababu kila muda alikuwa akifikiria kuhusiana na uzuri aliyokuwa nao Jennifer. Maana Jennifer alikuwa ni mrembo, mpole, anaonekana mstaarabu sana, msichana mwenye mvuto sana, mwenye rangi yake nzuri sana. Na rangi yake ilikuwa ni ya kuvutia sana, ngozi yake laini sana. Alikuwa akifikiria kwa usiku mzima, kiasi kwamba siku hiyo hakulala, alichelewa kulala sana, alilala mnamo saa 9 za usiku. Anakuja kuamka asubuhi, alikuwa ashachelewa kazini, kwa hiyo akatoka zake mbio bila hata kuoga, akanawa uso, akapiga mswaki, akawahi kazini, akafanya kazi kwa bidii sana siku hiyo. Yoyote alikuwa anatamani kumaliza kazi mapema ili awahi kukutana na msichana mzuri ambaye aliweza kuonana naye siku ya jana. Akamaliza kazi zake na kuanza polepole kujongea katika maeneo yale ambayo walikuwa wameahidiana kukutana. Kifupi, Samu aliwahi mapema sana kabla hata ule muda ambao walikuwa wamepanga. Walikuwa wamepanga kuonana saa 12:30, yeye aliwahi kufika saa 11, akafika saa 11 hapo, na baadaye ilipotimu saa 12:30, Jennifer kama alivyosema jana akatokea, akaja mbele za macho ya Samu, hakuamini alichokiona mbele yake. Mtoto alikuwa amekuja amevaa vizuri sana siku hiyo. Alikuwa ni mwenye tabasamu sana, mtoto mwenye mvuto, akitabasamu wewe mwenyewe unajua
mtoto mzuri akitabasamu inakuaga vipi? Sam bila kuogopa watu akaamua kumhug, afu akamwambia tafadhali naomba tutafute mahali ambako hakuna watu wengi tukakae tuzungumze zaidi. Jennifer akasema sio kesi wala sio mbaya. Tanzetu, ni wapi sasa mahali pazuri ambapo panaweza pakafaa kwa wewe unavyohisi? Sam akajibu, mimi mwenyewe ni mgeni huku. Nadhani wewe ndio unajua maeneo mengi. Ni vyema ungesema tuende wapi, tukatulie huko tupumzike zetu, tufanye mazungumzo yetu. Jennifer akataja sehemu nzuri ya utulivu, akasema tuende sehemu fulani hivi kuna kuoga na kijiwe alafu kuna mti hapo. Tunaweza tukakaa hapo chini ya jiwe, tukazungumza maneno yetu, ukiridhika kila mtu aende kwao. Sam. Sam akafurahi akasema sawa, twenzetu. Wakaondoka zao. Wakafika mahali ambako walikuwa wanatamani kukaa hapo, wakakaa wakazungumza. Sam akaanza kueleza yaliyo ya moyoni, akasema kifupi, mimi tangu nzaliwe sijawahi kuwa na mahusiano na msichana yeyote yule. Lakini nilivyokuona tu roho yangu ilistuka sana. Kifupi, nimetokea kukupenda. Sijui kama wewe utakuwa uko tayari kwa kuwa na mahusiano na mimi ama kuanzisha safari na mimi. Jennifer alikaa kimya kwa muda kidogo, afu baadaye akasema unasema nini? Samo karudia akasema, kifupi, naomba kuanzisha safari ya mapenzi na wewe Jennifer. Jennifer akajibu, ni mapema mno, tumejuana jana tu, leo unaniambia unataka kuwa mpenzi wangu, unataka nini? Em, niambie, nyoka kwenye pointi yako, unataka kunichezea uniache, utakaporudi kwenu nibaki nimechezewa, unipe mimba unikimbie unitoroke? Samo akajibu, sivyo hivyo, nadhani ni vizuri kama ningekupa muda wa kufikiria, lakini kifupi sitamani kuichezea nafasi yenye umenipa. Hata hivyo, kwa ukaribu tu ambao umenipa, nahisi kitu, alafu naona tumaini la kesho pia kutoka kwako. Jennifer akacheka akasema, sasa mimi leo zamu yangu kupika nyumbani, tuzungumze haraka haraka niwahi nikapike. Sam akasema, hamna shida, basi nimekuletea zawadi, chukua hii zawadi, ningependa nikuone wakati wote umeivaa shingoni mwako. Alikuwa amembebea mkufu mkali sana, mkufu wa bei ghali, alafu ulikuwa ni mkufu wenye kupendeza sana. Jenny akaupokea, akafurahi, akasema asante. Kwa mara kwanza Jenny yeye mwenyewe akaamua kumkumbatia Sam. Akasema asante na nikutakie usiku mwema, maana muda ulikuwa ushaenda tayari, kigiza cha usoni tayari kishaenea. Sam akasema, si vyema nikuache utoke peke yako kutoka huku mbali, naomba nikusindikize walau mita kadhaa mpaka karibu na kwenu, alafu niondoke niende nyumbani kwangu pia. Jennifer akakubali kwa sababu ulikuwa usiku. Wakaanza kusindikizana njiani, wanacheza cheza, wanakimbizana kidogo, michezo ya Wahindi, mara kubebana bebana. Sam alijaribu kumbeba Jennifer, Jennifer akukataa kubebwa. Basi Sam akawa anazidi kuona nyota yake polepole inavyozidi kung'aa kwa mtoto mzuri, mtoto mweupe, mtoto mwenye mvuto, mwenye shepu yake. Wakafikishana nyumbani, baadaye Sam akaondoka. Ikawa hivyo siku ya pili, wakakutana tena kwa stori mbili tatu. Lakini siku ya tatu ambayo walikutana haikuwa sawa na ya jana, maana Jennifer alikuja kidogo kama amepoza ponza kiasi. Sam akamuuliza, nini tatizo? Jennifer akajibu, ile cheni umenipa jana nimenyang'anywa. Nimeulizwa umeipata wapi, nikasema nimepewa na rafiki yangu, basi mama yangu ambaye naishi naye akaninyang'anya, akasema siwezi nikavaa vitu vya gharama wakati yeye anavaa kawaida. Basi Sam akasema, usijali, mimi kesho nitakununulia nzuri zaidi ya ile, afu tuone kama utanyang'anywa na hiyo, tutaangalia nini cha kufanya. Jennifer akafurahi, wakapiga story. Kwa mara ya kwanza Jennifer mwenyewe akaamua kumkiss Sam, akamkiss yani ile kiss yenye kinywaji ndani yake. Basi Sam akafurahi, wakazungumza, mara mapenzi yao yakaanza kukolea. Oh, Jennifer, unaweza kukubali twende nyumbani kwangu leo ukapaone tu, alafu
na kusindikiza nyumbani. Jenny akasema hamna shida. Sam basi akafurahi maana wakati wote alikuwa anaisubiri kauli kama hiyo na siku kama hiyo ifike. Basi wakaanza kuondoka polepole wanaelekea nyumbani kwa Sam. Walipofika kwa Sam, Jennifer alishangazwa na uzuri wa chumba alivyokipangilia vizuri, alivyoweka furniture zake, amepanga vitu vyake kwa ustaarabu kulikweli. Jennifer akamwambia Sam, hongera, chumba chako ni kizuri na hakifanani na muonekano wako. Sam akajibu asante sana Jennifer. Unatumia kinywaji gani? Jennifer akajibu mimi nakunywa kinywaji chochote kile ambacho unakunywa wewe pia. Basi Sam akafuta kinywaji na kurudi. Baadaye wakanywa kinywaji na kunyweshana na kumwagiana mwagiana sana vinywaji siku hiyo. Basi ikawa ni siku nzuri sana, wakafurahi. Baadaye Jennifer muda wa kuondoka ukafika, ilikuwa mnamo saa 2. Anatoka nje bila kuamini mbele ya macho yake, anamuona mamake mdogo mbele ya macho yake na ndo anatoka kwenye mlango wa kijana. Nilikuwa nikikusubiri kwa muda mrefu, nimeona tangu unaingia mpaka sasa hivi, najua kila kitu kinachoendelea. Sasa sitaki kukuona nyumbani kwangu, baki na huyo mjinga mwenzio. Sitaki mtoto asiyenisikiliza mimi, wala sitaki mtoto ambaye anataka kushindana na mimi. Sam akatoka na kuanza kuongea kwa upole, mama, hakuna chochote kilichoendelea, tulikuwa na mazungumzo ya kawaida tu kuhusiana na maisha. Mama kwa ukali akasema, funga domo lako na ninakwambia nitakupiga wewe pamoja na huyo malaya mwenzio. Nimesema hivi, nenda kachukue mabegi yako, rudi hapa ndo nyumbani kwako kuanzia leo. Sitaki mtoto mpuuzi kama wewe nyumbani kwangu. Wakatembea polepole na Sam wakishauriana njiani tufanye nini. Basi Jennifer akasema mimi nakwenda nyumbani, kama ni kunichinja atanichinja mwenyewe. Basi dakika chache ikapita pikipiki mbio sana ambayo ilikuwa imempakia mama yake huyo wa kambo. Akaenda nyumbani, akatoa mabegi yote nje, akamwaga nguo chini, akafunga milango, alafu akawa kimsubiri katika dirisha. Alipofika Jenny akaambiwa, ishia hapo hapo, unaona hizo nguo zako, chukua nenda kwa yule malaya mwenzio ukajifunze somo la maisha. Basi Sam alikuwa yuko nyuma kidogo, alikuwa ameaga kwamba anaondoka, lakini alikuwa amejificha kwa ajili ya kuangalia nini kitakachomkuta Jenny. Basi Jenny akakusanya nguo zake na kuanza kuondoka. Ghafla anavyofika konani akakutana na Sam. Sam akasema, sikuondoka, nilisubiri nione nini kitakachokutokea mpenzi wangu. Siwezi nikakuacha kwenye hali hii mpenzi wangu. Jennifer akalia kwa uchungu sana. Alikuwa amekaa chini. Basi Sam akamuinua, akamshika mkono, akamwambia, sasa mimi nimeamua kuishi na wewe. Sijui kama uko tayari. Jennifer akasema, mimi niko tayari kwa chochote kile, kikubwa tu moyo wangu uwe na amani. Sam akauliza, kwani baba yako mzazi yuko wapi? Jennifer akajibu, baba yangu yuko hospitali kwa muda mrefu sana. Yuko huko, hatuna hata pesa ya kumtibia. Basi Sam akasema, hospitali gani? Jennifer akajibu, yuko wilayani. Basi Sam akasema, kabla basi tuende nyumbani, tuache haya mabegi sehemu, tuende tukamuone baba yako kwanza ndio tuende nyumbani. Jennifer akakataa, akasema, tunaweza kwenda kesho mchana, lakini sio kwa usiku huu. Tafadhali, tafadhali, nimechoka sana. Naomba nikalale, kesho kukikucha tutaenda kumuona. Sam akakataa. Wakachukua usafiri, wakabeba hiyo mifuko na mabegi kadhaa, nguo nyingine walishika mkononi, wakaenda zao. Wakalala siku ya kwanza. Mambo ambayo yalifanyika usiku usiniulize mimi. Subiri movie tutakapo upload utaweza kujua ni nini kilifanyika usiku. Asubuhi kulivyokucha ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Basi Sam hakuenda kazini siku hiyo. Wakaongozana wakaenda zao mpaka hospitali. Kamkuta mzee wa watu wamekaa hapo wamepoteza tumaini. Wakaongea naye, mzee salama, salama. Mimi naitwa Sam, ni rafiki yake Jennifer ambaye ni mgeni kidogo hapa. Lakini ni vyema sana kufahamiana, maana uwezi jua atakaye kusaidia kesho ni nani. Basi mzee wa watu wakafurahi, akasema asante kwa kukufahamu. Sam wakafurahi pia, alafu Jenny alikuwa akiwaangalia tu akizungumza wanaume wawili. Sam akaropoka, kwani ni nini kinachokusumbua mzee? Mzee wa watu akajibu, mimi nasumbuliwa na kifua na magonjwa mengine mbalimbali, typhoid na kadhalika. Hapa nilipo
sina pesa hata ya dawa. Na nimeandikiwa madawa mengi na hapa ninavyozidi kulala bili inazidi kuongezeka na matibabu sipati. Kwa hiyo mwanangu, niko tu hapa na subiri rehema za Mwenyezi Mungu. Basi Sam akasikitika sana kwa sababu yeye mwenyewe alikotoka hana wazazi, hana baba wala mama. Basi akaamua kuuliza hiyo bili ni shingapi unayodaiwa na hayo madawa ni kiasi gani ili tulipie upone urudi nyumbani. Mzee akajibu, nadaiwa shilingi 800,000, lakini pia ili kupona itanigharimu zaidi ya 1,500,000 mwanangu. Ni pesa nyingi sana. Samu akasema, usijali mzee wangu, mimi nitakulipia hizo pesa zote alafu upone tu. Mimi furaha yangu ni kukuona wewe umepona, maana furaha yangu ni furaha ya Jeni na furaha ya Jeni ni furaha yangu pia. Mzee akashukuru hata bila kuona hizo pesa. Basi Samu akaondoka akaenda benki, ilikuwa mnamo saa 6 mchana. Akaenda kuchukua pesa akalipia. Mzee akaanza kushughulikiwa mapema kama vile ambavyo inastahili kushughulikiwa. Basi wakatoka zao hapo, wakamwacha mzee anaendelea vizuri. Wakaenda zao nyumbani, wakatengeneza chakula, wakatafuta vinywaji, wakamletea kwa ajili ya chakula na matunda mbalimbali. Wakamwachia mzee, wakaondoka zao, wakarudi nyumbani. Basi huo ndo ulikuwa mwanzo wa maisha ya Sam kuishi na mwanamke. Kwa mara ya kwanza Sam alianza kuishi na mwanamke mwaka huo. Basi maisha yao alienda vizuri, mzee akapona akarudi nyumbani. Kwa sababu mzee alikuta mwanaye amefukuzwa, wakagombana na yule mwanamke na yule mwanamke akafukuzwa pia nyumbani. Basi Sam pamoja na Jenny wakaendelea na maisha yao, wakaendelea vizuri. Mzee alikuwa amependezwa sana na tabia Sam, kwa sababu Sam alikuwa ni mstaarabu sana, ni mpole, mpaka wakati mwingine alikuwa hayuko tayari kabisa alale bila kumjulia hali mzee, unaendeleaje mzee, unafanyaje mzee, kuna chakula nyumbani mzee, kama hakuna kitu anapeleka, kama kuna kitu basi anaenda kuongezea ili kiendelee kuwepo. Ikawa ni kitu kizuri sana, na baadaye wakabarikiwa kupata mtoto mmoja. Mtoto wao alipofikisha miezi 8 alikuja mgeni nyumbani kwao ambaye alikuwa ni dada yake na Jenny. Basi wakawa wameishi pamoja hapo, lakini tangu dada yake Jenny haje nyumbani, tabia za Jenny zilibadilika sana. Akawa mheshimu tena Sam, anamsikiliza, anakuwa ni mtu wa kuchezea pesa, akawa ni mtu wa kwenda viwanja, mtu wa kunywa, anakunywa pombe. Yani akawa ni mtu wa vituko vya ajabu ajabu sana. Na bahati mbaya Samu akahamishwa kituo cha kufanyia kazi, akapelekwa wilaya nyingine tofauti kabisa na wilaya hiyo ambayo alikuwa anaishi mwanzo. Basi akienda huko alikuwa anarudi weekend, kila Ijumaa au Jumamosi asubuhi anarudi, Ijumaa jioni ama Jumamosi asubuhi. Basi kuna siku alikatiza ghafla nyumbani kwake, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, walikuwa wametoka safari yao ya Arusha na wafanya kazi wenzie. Basi walivyopata muda wa kupumzika kwenye hiyo wilaya ambayo ndio nyumbani kwake Sam, Sam akasema, wacha nimfanyie surprise leo mke wangu, niende nikamsalimie bila kumwambia kwamba nimekuja. Kitu kilichomtokea Sam hawezi kusahau maisha yake yote. Ili anaingia nyumbani kwake, maana alikuta mlango umefungwa, alafu ndani kuna sauti ya redio, sauti kubwa sana imefunguliwa. Alichokifanya, alikuwa na ufunguo wake, akafungua, kufungua mbele ya macho yake alimkuta mwanamke wake anafanya mapenzi na mwanaume mwingine kwenye kitanda chake. Kwa kuwa Sam alikuwa ni mpole, mwenye haongei sana, akaamua kujifanya kama nilisahau flash yangu hapa, akachukua flash yake akawaacha hivyo hivyo wakiwa kwenye hali ya kushangaa. Mwanaume hajui afanye nini, mwanamke hajui afanye nini. Wakati huo ukiangalia walikuwa na mtoto mdogo wa mwaka mmoja, alikuwa ananyonya kabisa. Basi Samu akaondoka mwenye huzuni sana na mawazo mengi, nitamfanya nini mwanamke huyu? Mwanamke ninayempenda namna hii, nimemfanyia kila kitu, leo hii anakuja kulala na mwanaume mwingine kwenye kitanda changu, kwa kweli inahuzunisha sana. Basi akaamua kwenda kuungana na wenzao, akarudi kazini huko, lakini kifupi akufanya kazi vizuri siku hiyo. Alikuwa anafanya kazi alafu
Alikuwa ni mwenye majibu ya ukali, ukiongea naye kitu kidogo anakujibu ndivyo sivyo. Basi bosi mwenye alikuwa ni mwajiri wao na kiongozi wa kazi yao akamwambia, tafadhali Sam, nenda ukalale na kesho uje kazini saa 2 asubuhi. Sam akarudi nyumbani akiwa na mawazo mengi. Alikuwa na chumba chake cha kulala huko mahali alikuwa anafanya kazi. Ikaendelea hivyo. Siku nyingine alirudi Jumatatu ghafla. Aliondoka asubuhi kutoka hapo kwenda wilayani huko anakofanya kazi. Akafika tu akageuza, Roy kamwambia geuza. Akageuza. Pia siku hiyo ilikuwa ni jioni jioni. Akamkuta mkewe yuko na mwanaume tena mwingine, sio yule mwanaume wa siku ile alimkuta naye. Mwanaume mwingine. Alafu bahati mbaya zaidi yule mwanaume ndo anavaa nguo, manake kazi ishafanyika imeisha. Kama ni diko lishaliwa, yani ni manyoya tu. Samu akaamua sasa nataka kuachana na huyu mwanamke. Siku moja akapanga njama. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Akamwambia mke wangu, siku ya Ijumaa nina safari ya kwenda Kigoma. Kwa hiyo mke wangu, andaa nguo zangu, zifue vizuri, zipige pasi, niweke kwenye begi langu la safari. Nitakwenda huko, nitatumia siku tatu. Nitageuza baada ya siku tatu. Basi Jenny akaona hii sasa ndio time yangu. Ndio ule wakati wangu wa kujiachia na mwanamume wangu mwingine yule wa Arusha. Na bahati mbaya Jenny kila alichokuwa anakifanya alikuwa anamshirikisha shosti yake wa jirani, ambaye huyo shosti alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Sam pia. Basi yule rafiki alikuwa akipata hizo story kutoka kwa Jenny anazifikisha kama zilivyo kwa Sam. Ilipofika siku ya Jumatano, Sam alirudi kazini na kuja nyumbani kukaa na mwanamke wake. Ikafika siku ya Alhamisi, Sam akamtuma mke wake kwenda kumkatia tiketi ambayo ilikuwa ni shilingi 1065 nauli kutoka mahali hapo alipokuwa mpaka kufika Kigoma. Jioni ilipofika, mke wake alirudi akamletea tiketi yake, akamwambia tiketi yako hiyo hapo mme wangu. Basi Sam akafurahi akasema, asante sana mke wangu kwa kunikatia tiketi na siti nzuri ya dirishani alafu mbele mbele. Asante sana mke wangu, nakupenda. Wakafurahi, wakala chakula cha jioni. Alafu siku hiyo kwa sababu alikuwa yupo kwenye mtego, akalala bila kuichaji simu yake usiku mzima. Inafika asubuhi, chaji ya simu ilikuwa ni 25% tu. Basi Jenny akaandaa mabegi, akamwita dereva bajaji, akamsindikiza mpaka stendi. Akamfikisha stendi mume wake na akahakikisha gari limeondoka, ndo akageuza zake. Mume wake ambaye ni Sam alipofika katika mkoa wa Singida, akashuka kwenye gari, akakata tiketi ya kurudi. Lakini hakurudi, akanyosha moja kwa moja mpaka Arusha, ambako alitumia pesa taslim za kitanzania 1015 kama nauli. Ukichanganya na ile pesa ambayo alikuwa amelipia nauli ya kwenda Kigoma, ilikuwa tayari ameshafikisha shilingi 1080. Akapanda gari mpaka Arusha. Alipofika Arusha ilikuwa ni saa 7 tayari inaelekea saa 8. Akatafuta mahali, akaizima simu yake, akaiweka charge, ikafikisha 100% kadhaa. Akatafuta sehemu ya kula, ilikuwa tayari saa 9. Akapata chakula chake vizuri, akampigia mke wake akiwa hotelini, akamwambia, mama, nimefika maeneo fulani, sasa nakula na simu yangu haina chaji mpenzi. Alafu hili gari nilopanda halina hata sehemu ya kuchomekea chaji. Wakaongea mazungumzo marefu, baadaye akasema, simu yangu inazima mke wangu, nikutakia wakati mzuri, nikifika huko nitakapochukua hoteli nitachaji simu yangu, nitakupigia mke wangu. Jenny akajibu, sawa, bye bye mume wangu, nakupenda sana mume wangu. Basi Sam akampigia yule jirani yake, vipi hali huko, ni shwari? Jirani akajibu, tayari mume mwenzio kaja, kwa hiyo leo usiku mzima burudani, alafu mwanao tayari nimeshaachiwa mimi mfanyakazi wenu. Sam akasema, nisamee bure jirani yangu, sipendi haya yanayonitokea, lakini nitafanyaje, ndo tayari nishamuoa.
jirani akasema kila mmoja atabeba furushi lake kama ilivyoandikwa kwenye Biblia. Samu akasikitika akasema jirani, pole sana, lakini Mungu atanilipia. Naomba nikirudi nikuletee zawadi walau ya kukufuta machozi ama kukufuta majasho. Jirani akasema sawa, basi safari njema, ufike salama. Samu akazima simu yake na kuingia kwenye gari la kurudi sasa nyumbani kwao, ambako hapo ndo kwenye hiyo wilaya alikuwa naishi na mpenzi wake Jennifer. Akapanda gari lililotoka Tanga, na alivyofika kwenye mji fulani ambao unaitwa Magugu, gari bahati mbaya likaharibika. Basi Samu kwake ikawa ni furaha sana, kwa sababu yeye anatamani awakute ndani wakiwa wanafanya ya kwao. Gari lilitengamaa mnamo saa 3:30 usiku. Basi safari yao kaendelea mpaka saa 4 wakawa wameshafika kwenye huo mji au wilaya ambayo alikuwa naishi, ambayo inatambulika kama wilaya ya Babati. Akafika akampigia jirani, jirani salama, salama, vipi mke wangu yuko hapo? Maana nampigia simu apokei. Jirani akasema ah, yuko busy na bwana wake huyo mwingine tangu mchana, sasa hivi wanajiandaa kutoka zao wakale, ila mtoto wako yuko salama, yuko kwangu. Basi Samu akasikitika sana akasema sawa, hakikisha mtoto wangu anakula. Wewe jirani yangu hujawahi kunitupa, na nashukuru sana kwa moyo huo jirani. Jirani akamkumbusha, kwani wewe umesahau kwamba wewe huwa unanibeba? Kuna wakati mwingine sina hata kodi ya nyumba unanilipia. Samu, Mungu atakulipia yote haya unayoyapitia, ni kwa muda tu. Samu akajibu, asante sana jirani yangu, nikutakia usiku mwema. Mimi ndio nakaribia kufika kabisa hapa, bado kidogo, kama dakika 25 tu mbele ama dakika 30 nitakuwa nimeingia Kigoma. Jirani akamwambia, basi nikutakia usiku mwema, ukiamka kesho asubuhi tutaongea mengi yale yaliyojiri, maana si unajua tena mkeo akishafanya kila kitu anakuja kunipa umbea kama ulivyo. Samu akasema, usisahau kunisimulia kila kitu rafiki yangu, na kutegemea na Mungu akutunze kwa usiku mzima wa leo. Samu akakata simu na kuchukua bajaji kuelekea katika mazingira nyumbani kwake. Alikuwa tayari ameshajiandaa kwa fumanizi kubwa na nzito. Alikaa mita chache sana kutoka nyumbani kwake pembeni, ili amuone kwanza mke wake akitoka kwenda kutafuta iko chakula kenye alisema na kwenda kula nje, ili Samu yeye aingie ndani kwa ajili ya fumanizi. Muda mchache baadaye mkewe alipita na huyo jamaa, akapita naye hapo, wakatoka kaenda kula, walichukua bajaji wakaenda mjini. Na yeye Samu aliingia ndani kwake, akakuta kuna nguo kwenye sofa, akazichukua hizo nguo akaziweka pembeni, akachukua shuka la Kimasai akajifunika, akachukua hizo nguo akafunika juu ya sofa. Lakini kabla ya kufanya yote hayo, alichukua taa ya ndani ambako ni ndani kwake, akaipeleka nje kwenye choo cha nje, kwa sababu taa ya choo cha nje ilikuwa imeharibika. Kwa hiyo akachukua ile ya nje iliyoharibika iliyoungua, akaiweka ndani kwake ili mwanga usipatikane kabisa. Akalala hapo, akazima simu yake, akawa nasubiri kuona kile kitatokea. Kifupi alikuwa amejiandaa vitu vingi, ameweka vitu vingi hapo alikolala kwa ajili ya kuweza kumzuru mke wake pamoja na huyo mwanaume. Lakini baada ya muda kidogo, ilipofika kama saa 5:30, mke wake akarudi, akawasha taa, haikuwaka. Alikuwa amekunywa pombe, amelewa pamoja na huyo mwanaume. Wakaingia bafuni, wakarudi, wakaanza prokushani za usiku mbele ya macho ya Samu. Hakuamini anachokiona, na alikuwa akisubiri waanze hizo prokushani ili na yeye awafanyie utaratibu wote ule wakiwa hapo hapo kitandani, ikiwezekana amkate mapanga huyo mwanaume. Lakini roho ya huruma ikamuingia Samu, akasema kama nilimsaidia baba yake mzazi alinifanyia hivi, ananilipa na hivi, kama ninawasaidia ndugu zake ananilipa na hivi, ni bora tu tuachane, nisimzuru huyo. Na alikumbuka kwamba ni mzazi mwenzie, amezaa na yeye mtoto wa kiume. Alichokifanya, akatulia tu hapo hapo kama bubu, hakusema kitu chochote, wala akajifanya hajaona wala hajasikia. Japokuwa jasho lilikuwa likimtoka kwa hasira kali, mahali alikokuwa amelala palikuwa tayari pameshaloa jasho kwa ajili ya hasira na nguo nyingi alizojifunika juu yake. Baadaye, baada ya kumaliza mechi yao, wakalala usingizi,
Na yeye akabaki akifikiria hapo, alifikiria kila jambo ambalo unajua mwanaume wanafikiria. Kila jambo alifikiria. Baadaye akapata maamuzi, akasema tuko kicha asubuhi huyu mwanamke anarudi kwao na mimi nabaki kama nilivyo. Basi kafika saa 10 kuelekea saa 11 asubuhi. Wakaamka tena kwa ajili ya mechi ile ya amka au asubuhi ni amsha na kiboko kama ule wimbo wa Frani. Wakapiga mechi yao kwa utulivu hapo, baadaye wakaingia bafuni. Wakitoka bafuni, bahati mbaya Sam akakohoa. Mziki na kimbembe ndio kikaanzia hapo. Jennifer akawasha tochi ya simu na kumulika. Ni wewe Samsoni? Mwanaume yule bila kugeuka nyuma akafungua mlango akiwa na boxer usiku wa saa 11 akakimbia peku peku. Basi Samu akamwambia mke wake, usiende mahali popote, kaa hapo mke wangu. Kaa hapo, relax. Haya ni mambo ya kawaida kabisa. Na wala wewe sio wa kwanza kufanya hivyo. Akaamka Sam, akapasha maji, akajiogea zake na kuondoka asubuhi mapema kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye hasira, akaondoka na kwenda zake. Akarudi jioni akamkuta mwanamke wake vile vile na kanga ile ile aliyokuwa amejifunga asubuhi. Akamuliza, mke wangu umekula? Mke wake akasema, sisikia hata mmekula. Basi akampigia bodaboda akamletea chakula. Lakini siku mbili mbele akamwambia, mke wangu naomba tutafute nyumba tofauti na hapa, maana hii nyumba ina maneno sana, tutafute nyumba nyingine tofauti tukaishi huko kwa raha zetu. Mke wake akasema sawa. Basi Jeni akaamua kutafuta chumba kingine, akapata chumba na sabule nzuri. Akamwambia, mume wangu nimepata nyumba. Basi Samu akamtumia mke wake, maana alikuwa ameisha rudi kazini kule wilaya nyingine na kufanya kazi, akamtumia pesa za kulipia hiyo nyumba, na baadaye akamtumia pesa za kuhamisha vitu, za kukodi gari kwa ajili ya kubeba kuhamishia huko ambako amehamia. Basi hiyo kazi yote aliifanya Jeni ndani ya siku mbili, akahamisha kila kitu. Samu alivyorudi akakuta nyumba imesafishwa, kila kitu vimehamishiwa kwenye hiyo nyumba mpya. Samu alichokifanya, akaenda akabadili vitasa vya mlangoni, akaamua kuweka kufuli jipya, akaamua kuanza maisha upya, akanunua godoro akaweka chini. Na huo ndio ukawa mwisho wa penzi lao, yeye na Jennifer wakaachana. Kuanzia siku hiyo ilikuwa ni mwezi wa 5 tarehe 9 mwaka 2018. Basi kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza stori zetu, ni kuambie tu subscribe, usisahau kubonyeza alama kengele ili kupata stori zetu nyingine nyingi tamu. Asante kwa kutufuatilia. Jina langu ni KBD Msafi.